Bana, hali gani mpenzi mfuatiliaji wa Kibwa Online TV? Ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, ambapo hadi hivi sasa tulikuwa tunashuhudia ikiwa inaendeleza yale mapambano hasa ya kuweza kuhakikisha kwamba inajiweka sawa kabisa na kuweza kujiandaa hasa kwa maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, lakini pia wakiwa wanajiandaa hasa na michoro ya kimataifa, ambapo hadi hivi sasa Simba Sports Club tunashuhudia panga zito sana likiwa linaendelea, na hii ni kufanya maboresho ndani ya kikosicho cha Simba Sports Club, wakiondoa wale wachezaji ambao wanaonekana kabisa nguvu hawana tena ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Simba, lakini pia wakisajili wachezaji wapya ambao wakiwa wanaonekana kabisa hawa ndio wataweza kuleta mafanikio na kuweza kuipambania klabu hiyo ya soka ya Simba. Na mara baada ya kuweza kushuhudia ambapo panga zito sana likiendelea kupita hasa likianza kwa mchezaji wa kwanza ambaye alikuwa ni John Raphael Boko, aliweza kuondolewa moja kwa moja ndani kikosi cha klabu ya soka Simba na hatakuwa kwenye mipango tena kwa msimu 2024-25. Lakini pia tumeweza kumshuhudia Shaban Chelunda, naye aliweza kuondolewa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hatakuwepo kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa 2024-25 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na pia tumeweza kumshuhudia ambaye ni Sidon Tibazokiza kutokea pale nchini Burundi, ambapo ameweza kuondolewa moja kwa moja hasa kwenye kikosi hicho cha Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine pia tumeweza kumshuhudia ambaye ni Luis Jose Miquissone kutokea pale nchini Mozambique. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tumeweza kushuhudia usani katika ligi kuu soka Tanzania bara wameweza kuonyesha mambo makubwa zaidi. Na moja kwa moja hivi sasa unaambiwa kwamba klabu ya soka Simba imeweza kupanga swala zima la kuweza kuwaondoa wachezaji wale ambao tukuweza kuwa hawana tena uwezo wa kuweza kutumikia klabu hiyo soka Simba, wakiamini kwamba mikataba hiyo imeweza kumalizika na hawataweza kuongezea, ambapo mchezaji wa kwanza hapa tumeweza kumshuhudia Aishi Salum Manula, imeelezwa kwa klabu ya soka ya Simba imeweza kupanga kuachana na golikipa huyo nambari moja klabu ya soka Simba, Aishi Salum Manula, na huku ikielezwa ni kutokana na jinsi ambavyo hali hivi sasa kocha ambaye hadi hivi sasa na uongozi moja kwa moja hakuweza kuridhishwa hasa na maendeleo mazuri ya mchezaji huyo ama golikipa huyo Aishi Salum Manula, mara baada ya kuweza kuonekana hasa kuyumba kwenye mechi mbalimbali ambazo alizoweza kuzicheza za hivi karibuni. Lakini mchezaji wa pili hapa ni Henoki Nogabaka, ni miongoni mwa mabeki ambao tumeweza kushuhudia ni tegemezi kubwa sana hasa kwenye mechi mbalimbali, Henoki Nogabaka kutokea pale nchini DRC Congo, ikielezwa kuwa klabu ya soka Simba imeweza kupanga kuachana na beki huyo. Na mchezaji mwingine hapa wa tatu ambapo ikielezwa kuwa ni Clatous Chota Chama, ambapo richa ya mvurugano uliopo hadi sasa kwa baadhi ya viongozi wakihitaji aweze kusalia, lakini pia baadhi ya viongozi wakihitaji aondoke Clatous Chota Chama, na kuelezwa kuwa huenda basi mchezaji huyo matata sana kutokea pale nchini Zambia, Clatous Chota Chama akiachwa na klabu ya soka Simba kama makubaliano yatakuwa yakiafikiana hasa ya kuweza kuondolewa moja kwa moja na kama hatuweza kuongezewa mkataba. Lakini tumeweza kushuhudia pia Kede Juma, ambapo ikielezwa kuwa naye ataondolewa moja kwa moja kwenye kikosi hicho cha Simba Sports Club na huenda akakosekana hasa kwa msimu 2024-25. Na pia mchezaji mwingine hapa ni Pa Omar Jobe, na moja kwa moja mchezaji huyo kutokea nchini Gambia, ambapo ikielezwa kuwa klabu ya soka Simba haina mpango tena wa kuweza kuendelea kuwa naye richa ya kuwa na mkataba ndani ya Simba Sports Club, lakini ikielezwa kuwa wapo tayari kuweza kuvunja mkataba ili aweze kupisha usajili mpya kabisa. Na hao ni wachezaji ambao kwa takribani tisa ambao hadi hivi sasa wakiwa hawana Simba Sports Club hawana tena mpango nao, kwa wanne tayari tumekwishaweza kushuhudia wakiachwa rasmi, lakini wachezaji wengine hapa watano wakiwa anasubiria ule mkono wa kwa heri. Na moja kwa moja kikubwa, endelea kwa nasi Kobra KMKM kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Mimi ni kwamba Kibwa Online TV tupo kwa ajili yenu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapatia taarifa zote
kwa uharaka zaidi, na ni panga zito sana ambapo likiwa linaendelea ndani ya Simba Sports Club. Mnyama mkali sana ambapo hivi sasa wakiwa wanaendelea sana kufanya yale maboresho ndani ya ligi kusoka Tanzania bara kwa msimu wa 2024-2025. Lakini pia kitazama zaidi ni michuano ya kimataifa ambapo hivi sasa wakiwa wanatarajia kuicheza kwa msimu 2024-2025. Nini maoni yako kuhusiana na panga hili zito? Ungetamani kuona mchezaji gani akiondolewa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia mchezaji gani abaki? Na tunakuomba funguka hapo na maoni yako, ndio muhimu sana kuhusiana na kipindi hiki cha usajili kwa msimu 2024-2025. Na sasa tunamegeza kukuambia endelea kunasa kwa Barikem Kem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.